Leo ni leo katika uwanja wa Gillette Stadium huko katika nchi ya Marekani, ambako tunakwenda kushuhudia mchezo wa kwanza katika hatua ya robo fainali kwa mashindano ya kombe la dunia, mashindano ambayo yanaendelea huko katika nchi za Amerika ya Kaskazini. Na katika mchezo wa leo ni timu ya taifa ya Ufaransa watakuwa ni wenyeji wakiwakaribisha timu ya taifa ya Morocco, Simba hawa kutokea katika milima ya Atlas huko, ambako tunakwenda kushuhudia mchezo huu majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunakwenda kuangazia ni mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili na kile ambacho tunakwenda kukielekea katika mchezo huu ambao unaturejesha nyuma katika fainali za mwaka 2022 pale nchini Qatar. Timu hizi mbili zilikutana pia katika hatua ya nusu fainali, mchezo ambao ulitamatika kwa Ufaransa kuibuka na ushindi goli 2-0, miongoni mwa michezo ambayo ilitamatisha safari ya timu ya taifa ya Morocco kwa msimu wa mwaka 2022 wakiwa chini ya kocha kwa maana ya Walid Regragui. Je, kitu gani ambacho safari hii kocha wa Morocco kwa maana ya Mohamed Ahoubi atakwenda kukifanya ili mradi kuweza kumkabili timu ya taifa ya Ufaransa ikiwa chini ya kocha wao Didier Deschamps. Morocco ni timu ambayo kwa wakati huu katika rankings za FIFA wanashika nafasi ya 3 wakiwa na kiwango bora katika fainali hizi, lakini pia katika rekodi ya kimashindano haya yatakwenda kuwa ni mashindano yao ya matatu mfululizo. Wamekuwa wana ubora mkubwa tangia mwaka 2018 ambako walitoa ubingwa, mwaka 2022 ambako walifika katika hatua ya fainali, lakini pia mwaka huu 2026 ambao wamekuwa pia wana kiwango bora, kitu ambacho kinaipa faida kubwa Ufaransa kuelekea katika mchezo wa leo kuingia kama first team kiwanjani, kitu ambacho kinawapa uwanda mpana wa kuelekea katika hatua inayofuata. Kwa upande wa Morocco, wao ni tumaini pekee la Afrika liliyobakia kutokana na timu zingine 9 za Afrika tayari zimekwisha ondoshwa kwenye haya mashindano, na Morocco ndiye ambaye amesalia kama tumaini kubwa kwa Waafrika wengi kwa siku ya leo kuweza kushuhudia kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Imekuwa ni timu ambayo imeonyesha ubora mkubwa kuanzia kwenye hatua ya makundi hadi hapa ambako imefika, ile endurance, experience to way, lakini pia namna nzuri ambacho wanatamani kufanya zaidi ya kile ambacho walikifanya katika mashindano yaliyopita, ndicho ambacho kimewafanya kufika hapa ambako wamefanya chini ya kocha wao kwa maana ya Mohamed Ahoubi. Na ukijaribu kuangalia miongoni mwa wachezaji ambao timu ya taifa ya Morocco inabidi waangalie kwa umakini mkubwa ni Kylian Mbappe, miongoni mwa washambuliaji ambao hadi hivi sasa wamekuwa na wastani bora wa kupasia nyavu, akiwa tayari ameshafunga magoli 7 kwenye mechi ambazo timu ya taifa ya Ufaransa ameweza kuzicheza moja kwa moja. Lakini pia katika upande wa timu ya taifa ya Morocco, mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji wa mabao ni bwana mdogo Ismail Saibari, ambaye amekuwa na magoli ama amekuwa na wastani mzuri wa kufunga takribani kwenye kila mchezo, jambo ambalo linafanya tutegemee kuweza kushuhudia mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa, lakini pia ubora ambao unatufanya kuweza kushuhudia mchezo mzuri kwa siku ya leo majira ya saa 5 kamili usiku. Tukumbuke kwamba hii ni vita ya mtawala na mtawaliwa. Ufaransa ameshawahi kumtawala Morocco katika upande wa enzi za utawala wa ukoloni. Je, leo mkoloni anaweza akafanya makubwa juu ya mtawala wake? Ni swali ambalo tutakwenda kulifahamu katika uwanja wa Gillette huko katika nchi ya Marekani majira ya saa 5 kamili usiku kwa siku ya leo. Jina langu mimi ni Leopold John, sauti ya mvua. Nikushukuru kwa wewe mtazamaji ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka tamati mwa makala hii, ambako tumeangazia robo fainali ya kwanza katika mchezo wa kombe la dunia mwaka huu 2026.